Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu mnaonisikia, ningependa niongee kitu kimoja kwa uchache sana, lakini naongea kidogo hapa mbele. Nitakuwekea bashando. Kuna vitu fulani kaviongea, ni vitu vina ukweli fulani ndani yake kidogo, kwa sababu vina ukweli ndani yake ya kwamba hizi RIP hizi kwa watu wanaokufa kwa sura hii, wanayokufa kwa sura hii, ni vitu ambavyo tunatakiwa tujifikirie sana. Watu wa Mungu, Biblia inasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kile anachokipanda mtu ndicho anachovuna. Nimesikia story kwa sehemu ya huyu dada huyu aliyekufa. Huyu Haili ni muimbaji huyu wa nyimbo za Injili aliyekufa. Kifo chake kiukweli, kuna namna fulani akileti ule ushuhuda, akileti ile picha ya Ukristo. We mtu amefia gesti, amekutwa amekufa, amekutwa akiwa uchi na majeraha. Hiyo inaweza isiwe shida sana, lakini sasa uko guest, inasemekana alikuwa anaishi na mtu ambaye si mume wake ila ni mtarajiwa. Hebu fikiria, huo si uzinzi? Huo si uzinzi? Sio mume. Bashando amejaribu kufafanua vizuri kwamba maisha yake nje na uimbaji yanajulikana. Maisha yake, na sio huyo tu, waimbaji wengi, watumishi wengi nje na maiki na kushika maiki kuhubiri, nje na ule utumishi unaoitwa utumishi. Watu wengi, waimbaji wengi, watumishi wengi wana maisha ya ovyo sana. Hebu tumsikilize Bashando ufafanuzi aliotoa. Kuna jambo nataka tulizungumze katika kipindi hiki cha majonzi cha kumpoteza mpendwa wetu Irene Robert, huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye mambo mengi sana yamesikika kwake, mengine yako polisi anaendelea na uchunguzi. Kweli Mungu ameamua mambo yawe hivyo. Nasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Mimi sitaki kugusa sababu za amekufa vipi, amekutwa vipi, nani anahisiwa. Sitaki kupongeza au kukosoa kitendo cha mume wake kukamatwa, huyo mume wake mtarajiwa. Lakini kitu kimoja nataka tujiulize kwa pamoja, watumishi wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili, wachungaji, mitume na manabii, waumini, watu wote ambao tunajinasibu kwamba tumeokoka. Hivi tabia zetu, mienendo yetu nje ya madhabahu inakubaliana na kile tunachokihubiri? Sasa hapa sitaki kumface Irene Robert kwa sababu yeye ameshafariki, lakini njia zake zinajulikana na si njia ngeni, kwa sababu hata wengine pia tunafahamiana. Maisha yetu nje ya madhabahu tunafahamiana. Tujiulize kwa pamoja, kabla ya kuwatupia lawama watu wamehusika na hichi, wamehusika na kile, turudi kwenye njia zetu za kawaida. Ziko sawa? Watumishi wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili, walokole, tumekuwa na tabia chafu. Maisha yetu hayapambanui ule wokovu ambao tuliupokea kutoka kwa wazee wetu, kina Moses Kulola, watumishi wa Mungu ambao waliaminika kwa uadilifu. Tumekuwa watu ambao hatutofautiani kabisa na maisha ya watu wa dunia. Kwenye Injili walioshika maadili ni wachache. Kwetu sisi wengine tumebaki waimbaji, mitume, manabii na nani, kuna maisha fulani machafu yamekuwa ya kawaida kabisa. Maisha ya ulevi, maisha ya zinaa, maisha ya majungu, wengine wameenda mbali kabisa, wamefika mpaka kwenye ushirikina. Tujiulizeni jamani, maisha tunayoyaishi nje ya madhabahu Mungu anayapenda? Na kama Mungu hayapendi,
Je, Mungu anapoadhibu huwa anatumia njia tunaoijua kwamba ametumia njia hii ili kumwadhibu huyu ili awe fundisho kwa wengine? Narudia tena kusema, tusiangalie Ailini amekufa kifo gani, tusiangalie matatizo aliyompata huyo mchumba wake mtarajiwa ambao walikuwa wanaishi wote hotelini, ila sisi ambao tuko hai tujiangalie